Warren. Shata mambo? Sheikh Tawakkal. Sasa uongoje at least niongee na wewe. Assalamu alaikum. Ndahan hayga dambajin. Sweni shata munya kwanga na YouTube. Astaghfirullah. Hiyo kitu nimeacha wewe. Nilikuwa kitambo kwa YouTube. Sasa wacha kuniharibia. Acha kuringa. Sore ringa mambo. Anyway niongeleshe kama nimeangalia kwa sababu. Niangalia at least nikuone. Unajua naangalia. Wacha watkiana usikie kitu. Unajua vile naangalia YouTube yako hata macho imenipotea. Hebu nikuone vizuri mambo. Wacha nikuambie, msichana Muislamu hufai kuvaa hizo nguo. Kwa nini unavaa hizo nguo? Nguo yako, acha nguo yako kwanza. Mambo. Wacha niweke cover hivi ndio niangalie macho. Nini kitu umeka hapa? Shata wacha na hiyo mambo kwanza. Assalamu alaikum ida, mambo ni kitu gani? Girl mata. Hapana, assalamu alaikum ida. Umekuwa Sheikh lini? Assalamu alaikum ida. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mambo. Niko poa sana dadangu, nimetoka Quba. Ah, hiyo wote mimi sijakuuliza, niambie. Unaendelea? Unajua nime it's been a long. Nilikuwa nakufa kukuona. Sasa nimekuona hata siamini. Hebu nikuone. Wewe usijaribu kunisongea, istaghfirullah. Niku point Steve nione ni real. Wewe usijaribu kuniguza. Wacha nikuambie. Nilikuanga shata. Sasa hii Sheikh Tawakkal. Mimi nakuja wewe, mimi najua wewe ni shata. Hebu kidogo. Usiniguze tafadhali. Ndio pole pole. Nipe tu namba yako at least nitakupigia. Mimi si unipe namba yako. Astaghfirullah. Nipe tu namba. Sina simu ali afu Somali uelewi. Unaringa na sijuzi tu haga pa hosta na kinagatweli na wengine. Astaghfirullah, nimeacha hizo vitu. Hata mimi nataka kuhagiwa kwanza. Mahi. Haga moja pekee. Wacha nikuambie dadangu. At least hata mimi. Hiyo wakati ni shetani, shetani alishinda. Nipe namba alafu afu nipe namba utaacha. Sindio? Nipe tu namba yako. Eka hii chini. Sitaki kuangalia nini? Niangalia vizuri. Wacha mchasikia. Mimi nimekuwa Sheikh. Nimekuwa Quba. Nimekuwa tabligh for 24 hours. Wewe na tabligh ni ingilia. 24 hours imenitosha, imagine. Just imagine ningekuwa 1 week. Nipe tu namba. Nataka kwenda hata nchi yenye ni wanaume peke yake Saudi Arabia ile ya Mardu. Kuna wanawake huko. Hata mimi nilikuwa naona niende huko. Dadangu, mbona umepaka hizi vitu hapa? Hii ni urembo. Urembo ni ile Mungu amekupatia dadangu. Ninajua. Ninajua urembo ni Mwenyezi Mungu atupa, lakini hii ni urembo inavutia watu kama wewe. Mimi ile kitu inaweza nivutia ni kuona msichana akiswali akigoma. Toto utaniambia hiyo siku nyingine, nipe kwanza namba yako. Alafu daka ndio mimi nataka wewe, unja unielewi wewe. Naona tu. Nataka wewe wanto watakani usikii Kisomali wewe. Mimi maneno ya dhambi wasichana, sasa ni dini peke yake na concept. Msichana si dhambi, nakuguza tu hivi kiasi inaonekana ni shata. Hapana. Na confirm peke. Mavazi yako natafuta bwana. Allah ilaha no dhambi dafu. Nisipopaka hii maneno mgeni ataniangalia, natafuta bwana. Mimi mwenyewe naona sikuangalie. Niangalie. Kwa sababu hishot kawai. Hii kitu ni mbaya unafanya wewe. Alafu umevaa nini hizi vya? Situ ni unipe namba yako simu. Mimi no telephone ndio nimeharibu. Simu nimeacha, YouTube nimeacha, hata Burale nimeacha, Farhan mwenyewe nimemwacha. Hana waska dafu Sheikh. Mimi namba pekee unanipa tu namba. At least nitakupigia usiku. Waisla kala njuzi. Wewe twende kwa ngu. Dadangu. Niko na wadi na kuja kwako, sikia. Mambo na wanaume wachana nayo. Kuwa msichana mwenye anaoshia mama yake vyombo, msichana mwenye akipatana na watu wakubwa kwa barabara anaheshima, anasema shikamo sijui mara shikamo. Tafadhali mdomo kidogo. Tafadhali wachana hizo vitu dadangu. Mimi ni kama ndugu yako. Walaka. Sasa unaringa? Mimi nimeringa. Sasa unaona dunia watu mahali dunia mahali inaelekea. Hijabi huno. Sikia msichana, hakuna kitu mbaya kama msichana kuzunguka nje usiku wakati wenzako kwa nyumba. Msichana mwenye akona nidhamu, unaona hata sikuangalii. Msichana mwenye akona nidhamu anafaa kukaa kwao na adabu, asome Qur'an, umesikia? Na hata ndio nikuwa kwa la astaghfirullah.